uchizi. Mimi kajua mtu tu kaja. Ah, mwindi wa gogo, mwindi wa bariani. Mwizi ni kombi ya zona kutakuna wa yoja ya mwindi. Cho wabi, cho wabi. Zinda komplite hineko. Moja hivi ambao una chemli nilimpa Nila ndo una hili hiyo kitu hivi hivi unataka Sina jiona nani hapa wallahi. Twende. Kwa kubale.
Unaonaje? Hapo sasa hapa atashutia jai hapa. Unajua hivi hapa unaonaje mwanangu? Nikamwambia we! Haushuti. Haiwezekani. Kwani shoti ya kwanza mmechukua? Ya pili, wewe utashuti kwenye midizi. Ngapi? Utashuti usimwonyeshe. Wewe utashuti kwenye midizi baba. Picha iko wapi sasa? Black. Yaani wewe unataka niangalie tu mimi nikikaa hapa wote tuonekane nani anamuonekana. Ah, wewe utakikali wapi? Ah, kafia mbele. Kama mtu akae kwenye seti sasa. Bana boy na raiva. Najua umelipwa. Kama mtu akae kwenye seti. Itakuwa jao. Pia. Motion ya yupo hapo. Yeah. Sponta D. You already know tupo kwenye video ya za Kiboya. Project kubwa sana.